Welcome to City Christian Center. This is Dr. Lucas Shilua and my wife, Dr. Dorothy Shilua. We are senior pastors at City Christian Center. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya uzima uliotupa siku ya leo Jehova. Asante Mungu kwa ajili ya kibali ambacho watoto wako tumekipata mbele zako, za kuwepo miguuni pako na kurudisha sifa kwako. Baba tunaileta mioyo yetu iliyokuwa na kiu na njaa e Mungu. Baba tunakusogezea e Bwana, kwa sababu hakuna Mungu mwingine anayestahili sifa za watoto wako zaidi yako Bwana. Baba ninaomba asubuhi ya leo uwepo wako kafunike kanisa hili Jehova. Uwepo wako katamalaki mahali hapa Bwana. Tembelea mioyo ya watoto wako. Tembelea ibada za kanisa lako Bwana. Tembelea ibada zetu asubuhi ya leo. Baba tuko tayari kukusifu na kukuabudu Baba asubuhi ya leo. Ninaomba Mungu kila moyo asubuhi ya leo ukakumbane na haja ya mioyo ya watoto wako. Ukakumbane na mahitaji ya watoto wako. Ukakumbane na kiu cha watoto wako. Baba Mungu tunajua ndani ya mioyo yetu kuna mahitaji mbalimbali. Baba ninaomba hakuna mambo, hakuna mtu mwingine anaweza kuwasaidia watoto wako kwenye mahitaji yao. Wasaidie wenye mahitaji yao. Wafungue Bwana walio na shida za afya. Baba ninaalika uzima wako utamalaki juu yao. Walio na shida mbalimbali za familia.
Baba ninaomba uwatembele. Hasibu ya leo, tunaomba Mungu mbele zako. Uwepo wako e Bwana, utamalaki ndani ya kanisa lako. Wewe mwenyewe Mungu, uwe katikati yetu kwa sababu wewe ndio Mungu wetu. Na ibada hii ni kwa ajili ya kulisifu jina lako. Na iweka madhabahu hii mkononi mwako. Na mweka senior pastor Dr. Shalua na mama Dr. Shalua. Bele sako e Mungu ambao umeita kwa wakati huu. Ninaomba Mungu endelea kuwapaka mafuta, endelea kuwatumia kama vyombo vyako. Wasaidie Bwana, usiache Bwana kuinua praise ya asubuhi ya leo. Wako hapa kwa ajili ya kuinua mioyo yetu. Wapo hapa e Bwana. Angalia mashemasi, angalia viongozi wote wa kanisa e Bwana. Wote tuko tayari kutumikia wewe Mungu. Ibada hii Mungu naisogeza kwako kwa mara nyingine miguuni pako, nikikuomba Mungu tamalaki na ifunike. Ninaomba yote hayo katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tukaseme amen. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop. Even when, even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop, you never stop working. You never stop, you never stop, you never stop working. Even when, even when I don't see working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop. You never stop. You never stop working. Yeah. You never stop. You never stop working. Even when. Even when I don't see it, you're working. Even when. Even when I don't feel it, you're you working. You never stop. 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 Jesus is worthy.
Amen.
Yes, Jesus. You are powerful. Yes, Lord. All excellent in all of your ways. Yes, Lord. And we are honored to worship you this morning. Yes. Hallelujah. You are worthy, Jesus. Nobody's like you. Hallelujah. Nobody's like you, Jesus. Nobody like you. You alone are worthy. Yes, Lord. You alone are worthy of our worship, yes. Jesus. You alone.